Tarehe 2 mwezi wa 6 ilikuwa siku ya kufana katika kanisa Katoliki Mtakatifu Kizito, parokia ya Taru. Wakristo kutoka vigango vyote vya parokiani humo pamoja na wageni walijumuika kusherekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa parokia ya Taru. Sherehe hizo zikifanywa chini ya maandalizi ya paroko Padri Patrick Maingi, ziliongozwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Mombasa, Mhashamu askofu mkuu Martin Kivuva Musonde, wakiandamana na askofu Emmanuel Okombo wa jimbo la Kericho. Tukialikwa kushiriki sakramenti ya Ekaristi, tukiombea jubilei ya miaka 50 ya parokia hii, na jubilei ya watu tunaosherekea Mungu alivyotusaidia kwa njia mbalimbali. Parokia ya Taru ilianzishwa mnamo mwaka wa 1968 chini ya usimamizi wa Padri James Graffins, akiwa padri wa kwanza alipotumwa na askofu Eugene Butler. Hadi sasa mapadri wengi wamehudumu parokiani Taru, akiwemo Padri Dennis Buckledge, Padri Joseph Mnjala, Padri Nicholas Kusare, Padri Nathaniel Karisa, Padri Thomas Appeal, Padri Henry Katana, na hivi sasa paroko akiwa ni Padri Patrick Maingi. Katika sherehe hizo kulishuhudiwa wanafunzi wengi wa dini wakipata sakramenti ya kipaimara, majozi kadhaa wakipata sakramenti ya ndoa. Baadhi ya waliohudhuria na kuandaa sherehe hizo walikuwa na haya ya kusema. Sherehe ni nzuri kwa sababu ukiangalia station zote za parokia ya Taru zimewakilishwa. Ukiangalia umati wa watu uliopo hapa, unapopata zaidi ya watu 2000 wamehudhuria mahali, jua kwamba ile ni sherehe ambayo imefaulu tayari. Mimi ni mkaaji wa Taru. Hii ni parish yangu na tunafurahia. Ni kitu ambacho tumejipanga, ni kitu miezi 6 tulikuwa tunajipanga kuhusu mambo hii ya sherehe ya leo. Kuna watu wa kupokelewa kama wanaume, kuna kina mama wa kupokelewa kama kina mama, kuna watoto ambao wanapokelewa saa hii, alafu kuna pia kuna ndoa. Sasa ni sherehe kubwa ambayo tulikuwa tumejipanga, tumejitayarisha vizuri. Event ya leo imekuwa vizuri sana. Tumekuwa na matayarisho toka wiki 2 zilizopita. Naona mambo si mabaya. Ilikuwa sherehe ya kuvutia na iliyofana, kukumbuka historia na kuomba baraka kwa wanaparokia ili waweze kuendelea na kazi ya uinjilishaji. Tunawapa pongezi wanaparokia ya Taru na heri njema wanapoendelea kuihubiri injili. Nikiripotia Luanga Communication Center, jina langu ni Nyambura Njoroge.